si the same zote zinaisha kwa sababu mimi nimechukuliwa kutoka mbinguni na Bwana mwenyewe. Amen. Si nyinyi ni bibi na Bwana? Ndio. Shida yenu niambie ni gani? Pastor, bwana wangu ana kazi. Bwana wangu hakuna kitu wana leta kwa nyumba. Ni mimi nijikaze pastor na mimi nataka kweli Mungu atufungulie. Pastor tumelala nje sasa ni siku tatu. Ndio nikamwambia jikaze tuni tuone pastor. Nitakusema kweli mimi nataka utuombe utufungulie njia. Basi. Mimi ningependa kuwaombea. Lakini Mungu hawezi akajibu maombi kama bali wewe uko na nyongozi nyeupe na ndani wewe ni mwekundu. Ukijua ya kwamba umewahi tenda dhambi, heri useme tu ukweli, useme ukweli saa hii sino, Mungu akusamehe na mimi nikikuombea mnapokea mali. Mali muko mnaipokea. Amen. Lakini mseme, je, mumewahi tenda dhambi? Ndugu wako, umewahi tenda dhambi? Pastor, bila kudanganya mbele ya Mungu, dhambi nimefanya kwenda kwa na wanawake wenyewe. Wanawake wenyewe? Yaani wewe umesamehewa. Kuna hata amesamehewa na kazi yake ni kuvuta wanawake huko nje. Wewe tunalala nje kumbe unakuta wanawake. Unaendanga na wanawake wenyewe. Endana na wanawake wenyewe. Pokea uponyaji. Usimdhulumu kwa sababu yeye ametubu dhambi zake. Sasa wewe je, umewahi tenda dhambi? Hapana, jaribu. Tafadhali. Pastor, mimi kusema ukweli. Mimi dhambi yenye nimefanya ni lala wewe. Sasa sio hiyo dhambi, sio atujasema hiyo. Atujasema hiyo dhambi. Atujasema hiyo dhambi. Baba ndukawe. Sasa hatawe. Unalala bibi yangu. Unalala bibi yangu. Bado unalala bibi yangu. Bado unalala bibi yangu anakuwa. Baba ah. Sisi kusema ya kwamba useme hiyo dhambi. Hiyo ni agiza. Umesema tuseme. Hapana, anakuta na kwamba.